Miwa, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbaito mwasio. Mwasio ingi. Mwasio na Kalonzo. Ngae ni museo. Na mavinda onde. Asante ni sana. Kwa familia ya Bwana Willy, ningependa kutuma rambirambi zangu na pole zangu kwa kifo cha mzee wetu ambaye ametuacha, na katika Biblia, katika kitabu cha Wafilipi moja mlango wa 21, Biblia inasema ya kwamba kama ni mimi kwangu kuishi ni kwa Kristo, lakini kufa ni faida. Paulo anasema ya kwamba yeye kama ni kuishi ataishi akifanya kazi ya Kristo, lakini akifa pia ataenda kujoin, kuungana na Kristo. Kwa hivyo poleni sana familia ya Bwana Willy, poleni sana. Jambo la pili, ningependa kuongea siasa kidogo. Your Excellency, wakati wewe ulikuwa waziri wa foreign affairs, mambo yalikuwa mazuri. Saizi sasa shetani ameingilia. Wakati ulikuwa naibu wa rais, baba akikuwa waziri mkuu, maisha ilikuwa mazuri, uchumi ilikuwa nzuri. Saizi sasa shetani ameingilia. Tuliambiwa ya kwamba mama mboga atawacha kuuza mboga, afungue supermarket. Amefungua hajafungua? Tuliambiwa ya kwamba bwana boda boda atawacha kuendesha boda boda, atanunua gari, basi matri. Amenunua hajanunua? Kila saa tunaambia Zakayo, susha bei ya chakula chini, Zakayo amekataa. Tunaambia Zakayo, susha bei ya maisha, gharama iwe chini, Zakayo amekataa. Kisha tukaambia Zakayo, wewe mwenyewe shuka sasa, bado Zakayo amekataa. Kwa hivyo 2027 hatutaambia Zakayo ashuke. Tutakata? Tutakata? Wamama hai, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala. Kwa hivyo 2027, mimi naomba familia ya Azimio, tuungane, tuangalie mbele. Na hata tukijaribu, Your Excellency, Kalonzo musioka, si mambo ni sawa? Asante ni sana.